Mambo vipi? Bwana fresh yeah, sana. Hii ndo safari yetu ili ya kwenda Mwanza, ndo kama hivi hapa tuko airport. Tunakuwa pipa, tunaenda zetu Mwanza kwa siku tatu. Hii ni hatua tatu, siku tatu ndani ya Mwanza. Siku tatu za bata. Okay, mnajisikiaje kwa kipindi chenu kuwa kipindi bora kwa Radio 101.5 nyinyi kama watangazaji? Tunajisikia furaha, Unajua unapofanya kazi ngumu, alafu mwisho wa siku ukapata ukazawadiwa kwa kile ambacho umekifanya ama kikaonekana, lazima ujisikie vizuri. Na inatuongezea ari ya kuzidi kufanya kazi zaidi. Okay, unahamasisha vipi wale watangazaji wengine ambao wanaofanya vipindi vya 101.5? Watafika, wakaze buti. Kaza buti unafika. Kama sisi tumeanza chini, tumepanda. Okay, safari. Tunapoya vipi? Okay, safari siku ngapi? Ni siku tatu, hatua tatu, siku tatu. Okay, poa poa. Mkisi, unalolote wa kuongea? No. Aragai. Na yani kikubwa ni kwanga naendaga na train, ila leo naenda na ndege, yani ni utofauti. Utofauti upi wa? Utofauti siku ambayo unaenda kwa yani safari ambayo unaenda siku tano, siku wiki. Unaenda kwa masaa mawili. Mungu akupende. Mimi nimeshukuru sana kwa sivyo sana. Kazi nzuri. Nimeshukuru sana kwa sindikiza na alo ina nyuma, lakini nawapa sana big up. Jamani.